Russell, we are sorry. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't forget any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Alafu mtu anasema Shirosheri, nikasema Shirosheri nitamfungulia live yake peke yake. Kwa sababu we want to know, anyway, I won't sitafungua live. Lakini we want to know King Rosa aliendanga wapi? Shirosheri anajua what happened. Why is King Rosso gone? Ha? Hiyo ndio beef yenye niko nayo na Shirosheri. Where is King Rosso? Yeah. By the way, yes, I need to know where the king went. Yeah, it's been a minute. When you wanauliza ati queen, King Rosso, I'm so sorry. Ana chill na sisi upande wetu huku hivi. Hapana, we want King Rosso back. Yeah? Hapana, tabasamu. Are you Kenyan TikTok? Yes, ona sasa mimi tunateseka. Ona venye tunateseka. Mwadre alitoka Kenyan TikTok. Yeah. So nani, that is what I wanted to we want our king. Thank you. We want our king back. And Shirosheri knows what is going on. What is going on? Shiro, what is going on? Why is King Rosso gone? Hayuko, tabasamu unadanganya, hayuko. Niambie Kenyan mwenye amemgift in the last 2 weeks. Tell me which Kenyan. Tuseme tu kweli, tusidanganyane. Unajua Pudi huyo anachezanga na mwiti. Imagine, na Pudi ni rival wetu. Pudi is our rival. Pudi is our rival. King Rosso. That is money ana that should have gone to one of us, East Africans. Anakuaga na Anushka. Anakuaga na kina Anushka. Ni ya Warabu, guys. Tunaenjoy huko kuandika Kiarabu kwa raha zetu. Aki Bunish, Bunish, mwambieni we are sorry, Aki. Mwambieni tu we are sorry. We want him back, Aki. We are really suffering. Alichoka na Kenyans. Oye. He was really a blessing. It was a big blessing. Watu na mchamba. Yeah, watu walikuwa na mchamba. MTT hiyo ndio shida. Yeah, because you know, never give alafu unaanza kumtusa. Never bring them down. Never bring them down. Yeah. You know, and tulikuwa tunawarned. We were being warned over and over. King Rosso will be gone. Tulikuwa tunaambiwa. Mimi nilikuanga, I used to panic kiasi. Nilikuwa nasema surely. Asa huyu King Rosso akituacha jameni. You know? How will it be? How will it be for us? Because that is the person atapata mtu. Mtu ana nyuma wala mbele. Anamchapa tu Falcon 2, hiyo ni over 50k. Mtu anaenda kufungua biashara. That is the only person who can give someone 1,000, 1 million coins, one person. You know? And now he is not on our side of TikTok. So hiyo ndio swali niko nayo. What should we do to bring King Rosso back? What should we do? Shirosheri, you know what is happening. Unaweza to enlighten ama tufanye aje? We need you to tell us what is going on and what we Kenyans can do to bring King Rosso back to Kenyan TikTok before he is anybody else's. He is a Kenyan. Yeah? Mm-hmm. That is our person. That is our person. Mm. Jameni. Yeah, but Kenyans lazima apologize. Mimi nitawaambia tu kweli. They need to apologize. Yeah, apology. Really respect that person, that man. Yeah. Yeah. No, we started right here. We are sorry. Yeah. Afikiwe na King Rosso, we are sorry. King of Africa, we are sorry. We are sorry. Mm. You know? Very sorry. Guys, tuambia huyu king wetu arudi bane. Aki, saizi hata singekuwa naangaika hivi. Nikeshaenda hapo, nikapandishwa, ningeshamaliza hizi story, guys. I'm telling you, that is the way King Rosso is. The guy is very kind.
The guy is very kind. Afikiri hata mara mbili. Afikiri twice. Ah? Afikiri twice. Yeah, nafikiri tu. This person is needy. Yeah? I have the money that can change their lives. Let me give the money. Okay. You know? That's what it does. Alikuwa na very kind heart, but maybe wasewa kumuelewa. He was very generous. Walimuita majina ya mzee. Oh yeah. King Rosso, please, we are sorry. Wali mistake intention yake. So at the honest, tunakuwa appreciated. Anaenda kwa hizo platforms penye anaenda. You see, the same thing tulikuwa tunafanya kwa platforms zetu, where we were literally giving feedback on how he changed our lives. Those are the things they are telling him kwa hizo platforms zingine. They appreciate him so much, mpaka unakaa hapo, mpaka una feel guilty. Unasema kwamba, haya, why did Kenyans not appreciate him this way? And some of us, when we are appreciating him, we are being trolled. Watu wanasema, oh, nyinyi mnasim. Tunasim paje na tumepata. Our school got 1 cool million. 1 million moja nani atakupatia? Just like that. Shanti, mtu anakupa milioni moja nikulize. Mimi hata sijai pewa 10,000 bure, wewe unasema milioni. Imagine. Tulipewa milioni hapa, cash money, si hata pesa ilipewa, siji 200k here, 300k hapana, the same day, 1 full million, the same day. Guy. Na kuna tisijui accountability. Hakuna. That guy and was that nice, boy. Iyo ndio pesa, genuine, ilitupa nguvu ya kumaliza issue. That is the money that gave us the strength that we needed to finish the school, ili watoto warudi shule. Without that money, tunge struggle sana. Watu wetu already, choko unakumbuko, we were already planning on kuanza mchango. Nikambia Okampo, Okampo was like, Queen, ebu tuanze tu kuchangisha, tulirudishe, thank you Tenge Tenge, that is true. Turudishe watoto shule. Okampo was here insisting tuanze mchango. Okampo, huyo Okampo, this a last born, huyo last born wetu. Nikamwambia Okampo, God is going to provide. Ebu tupatie hiki tu a bit of time. And indeed we gave the thing a bit of time, and within no minute tulikuwa tunaitwa kwa King Rosso. Shirosheri anakutafuta. Shirosheri anakutafuta. What? Shirosheri ananitafuta? Na nilitafutwa mpaka kwa WhatsApp. Unaitwa kwa King Rosso. So guys, King Rosso, we are sorry. We are sorry. But anasikia ama kwani yako ama. So now utapata a blogger will post it and he may see it and then he will realize that we really do need him back, you know. Yeah, so really kuna bloggers hapa hawata toka mpaka nifunge live. Ma bloggers wengine hapa, they will not leave my live mpaka wande live imefungwa, wana record yote na wajua. Hawatatoka hapa mpaka live ifungwe. Nafungua live wamefika, wanatoka nikifunga. I know them. Yeah. So King Rosso, we need you on Kenyan TikTok. You are our brother, and to some younger girls and boys here, find a place, find a place in your heart, King Rosso, and forgive Kenyans. Forgive Kenyans. Forgive Kenyans. All that money you're spreading outside. They talked too much for these Kenyans. Yeah. Queen Neza, Liza, umesema ni wache so Neza, Liza. Chukua mic. Yeah, chukua mic. Okay, sawa. Okay, King Rosso, yani, tunasema Malik, yeah? Malik Rosso. Yeah. Yani, Sultan. So, kwa tunasema hivi, kwa wale wote wenye wamepatiwa pesa na King Rosso, yeah, be it a 10k ya biashara, chochote kile kenye ulipatiwa ili kuanzisha biashara yako, ama kuna project yenye ulikuwa unafanya, swali ni je, uliitimiza? Swali ni je, yani unajua si mtu mjinga, anapotoa anaangalia madhumuni yake, je itafanikia. Azina kikukisema nipatie, nataka kuanzisha kuosha sijui, nataka kuweka kibanda cha ninio ya kuosha magari
car wash. Je, ulitimiza kufanya hivyo? Na the moment anaenda through your profile naone ya kwamba haujatimiza, haujaanza chochote, bimaana amekupatia pesa, labda umekula, umemchezea. Guys, kenye najua Rosso amehamia hata history ya Kenya, labda alikuwa naona anatoa, anataka kusaidia, lakini binadamu ndo sisi, hatusaidiki. Pesa tunapewa, tunakula, instead ya kuenda kwa ile madhumuni yenye tulikusudia nayo. Anasema sasa watu naambia nataka pesa nianzishe kibanda cha kuuza mboga. Baada ya masiku anakuona hauna hiyo kibanda, ni maana umekula pesa. Hiyo ndo kitu inavunjisha moyo. By the way, nitafuta penye yako, nitamuuliza inshallah. Umulize kwa Kiarabu, tumia tu Arabi kata somo. Nitamuuliza. Kuna watu wanarekodi, unaweza omba Rosso kwa msamaha na Kiarabu tafadhali. Esema na Kiarabu choko. You find it on the blogs. Yeah. No, yes. Atafind. Rosso ongea Kiarabu. Naongea. Oh, ile Kiarabu yako ni different. Yangu ni different na yake. Kiarabu ya Dubai haifanani hata na ya Saudi, hata na ya the yenye inajulikana na watu wote. Lakini Eva anasema that's why Africans always saidika. It's quite sad, Eva. Hiyo ya King Rosso. Na tulikuwa warned, guys. Mimi hizo warnings, choko utachukua mic back in a minute. Hizo warnings nilikuwa naziona. We were warned. Yeah? We were warned. Tuliambiwa kwamba jameni. At this rate, this girl will leave us. Aya, choko chukua mic. Wacha kuzoa ongee, kuzoa mwiti. Ama tumekuja kutusiwa. Wacha kuzoa. Hi, Jacqueline. Hello. I think network yake ni mbaya kuzoa, alikuwa na echo. Hello. Yes, how are you? I'm good, Lady Jacqueline. Yes. Hope mko poa. Sija kuja kutusi mtu, I'm the kuzo to mwiti. Are you mwiti's cousin? Yeah. Oh, real cousin. Sio jina tu ya TikTok. Yeah, real cousin. From the mother, yeah. Oh, that is nice. Thank you. Yeah. Ongea basi. I've just decided to join your live today. Oh, okay. All right. For the first time. Sawa. Yeah. I was just have to greet you guys. Sawa, asante sana, asante. I am mute, tuendele. Yeah. Dagote, lazima urequest. Ndiyo huyo amesha request. Yeah, ndiyo huyo. Angoja nisikia anasema nini. Hi, Dagote. Hey, how are you, Lady Jacqueline? I'm well, thank you. Hi, everybody. How are you? Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. I like the proposal what you are talking about. I heard about the schools that you are about to fundraise, and that is a good option. That's a good opinion. Na hiyo ndio humanity. Unajua humanity is from someone's hearts. And humanity ni ile, unajua watu wengi wajui humanity ni nini. Naweza tu fundisha what is humanity. Humanity, you feel, ukiona tu hata mtu amejikata na kisu, damu inatoka, you feel crying. That is humanity. That is humanity. Una feel ile pain wewe ndio uko nayo. So wakati una feel kuwa mtoto fulani ajaenda shule na wako ameenda shule, that's inakuwa ni in humanity, ambapo unapendelea wako asome, majirani asisome. If you have something that you can help and you have something that you can do to help people, tenda wema, nenda zako. Tenda wema, nenda zako. Especially is children. Children are very important sana. Kama mnaamua fundraise about school, that's good. We are together, we'll stand together and we'll promote hiyo nini, watoto waende shule. Kama shule iko mbali, wajengewe shule karibu.
so that they could benefit. Tutafute well-wishers, tutafute sponsors, sisi wenye tujitole na tujitume. Itakuwa ni poa sana. Na hiyo ni movement nzuri sana. Unajua movement ya progress is a good movement. That's what I want to talk about. Thank you everybody. Thank you. But there you have a very big name for a Kenyan. Are you related to the original Dagote? Yeah. Am I you also hope to? Everybody has his own role model. So okay, when people call me Dangote Kenya, I work hard. I wake up very early in the morning. I make sure whatever I get, I save it so that my plans will be big like Dangote Kenya. I'll be Dangote Kenya, Dangote Nigeria. You never know God's plan. Asante sana. I like that. You're a visionary. It is because of visionaries that we now have. We have big machines, right, that literally zina lift from the ground and zina par, alafu zina travel at a 20,000 kilometers across the air. That is because of... Yeah. Kama hapo wakati tulikuwa wadogo, when we were in school, teachers used to ask us, when would you like to be when you grow up? Other people say, I'd like to be a doctor. Someone... Ask me now, whom do you like to be? Like Dangote, Nigeria, to be rich and to help people. Yeah. That's what about. Yeah. Thank you. Thank you. All the best. Thank you so much. Thank you for that. So guys, there's one thing that I've said, nimesema tu mbio mbio, ya kwamba, these people, founders, or people who have visions to make a difference in the world, they are the reason we now have antiretroviral drugs. They are the reason people no longer die from HIV infection. They are also the reason we have Boeing and Airbus. We have, imagine the size of an aeroplane. Unajua venye ndege ni oh, thank you so much. Oh, yeah, bado uko area. Sawa, asante. Thank you so much. Aya, thank you. So, the amazing lady amemaliza kunitengenezea room. Thank you, my love. Thank you. So listen, they are the reason why. Do you know how heavy an Airbus is? A massive Airbus, zile kubwa zenye tunapanda from London to Nairobi or from London to New York. You know, these ones that cross the Atlantic, they cross the Mediterranean, the very big. In fact, when I started flying, ndege zilikuwa hata kubwa kushinda hizi zenye ziko siku hizi. Or maybe nime fly too much. Kwa sababu ndege ilikuanga inapanga watu, you know. And these days I look at them, I think, yes, they're still big, but they're not as big as they used to be 20 what years ago when I started business class, economic class, ndio maana but there were business class. My first flight ilikuwa business class, nilipaka kubwa, haikukwaga kubwa. Hebu angalia. Okay. Ganisha, wezi linganisha Mbukinya na Dreamline. Mbukinya ni ndogo kubwa na Dreamline ni kubwa ndogo. Mbukinya. Huyu ni Waingo, Mbukinya. Tunasema Eldoret Express. Hapo sasa. So ukitaka kujua ya kwamba the world needs more visionaries, unarudi tu to the history of the world. Anza na the history of antibiotics, Or maybe mimi ndio nilikuwa mdogo, because I was 20 something years old. Thank you, Grandeza. Now that makes sense. I was in my 20s. I was a mid 20s, a young girl, you know, with a vision. Hata nilikuwa, I was actually a mother of one. Now that makes sense. Yeah. Nilikuwa tu na huyo mtoto wangu mwenye nilimzaa nikiwa 23 years, my firstborn. Aya, now that makes sense. So at the end of the day, guys, if you want to ask why people are founding things, why are people founding things, go to the history of EasyV2, history of the aeroplane, history of antibiotics, antiretroviral drugs, all these things that were thought to be impossible. Yeah, kitambo ungepata tu kidonda kwa mguu na by jioni usha develop sepsis na usha kufa.
And then somebody brilliant, a woman, I'm told, developed antibiotics. Yeah, and I'm told that in history wanasema ni mwanaume, lakini in actual fact ilikuwa mwanamke. Sijui hizo story, mimi sijui. Mimi I'm just saying what people say. Kwa sababu sitaki kusema ni mwanaume alafu watu watasema So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.